Okay, yeah, karibu Swaz take away. Karibu homeboy, tunaishi giza na mtaa unaitwa Makoro boy. Sijione mshamba kashanga maisha ya mjini, kumchana fundi kitanda la siku analala chini. Mtuwazi kwetu, sometimes kuna mambo ya kiwaki. Boda boda wali chief sila wanapakia mishkaki. Njoo uone, mabafu mafupi my dear. Okay, yeah, nyama ni nyama ila uwezi ukala nyama ya mende. So kila nependa nyama ni manyama uzende. Nafamika raya nyama maini, nepingiki kwamba kuna nyama tamu kama nyama ya chini. Nyama na nyama ukigusanisha nyama ni mimbo, kiacha mobeto atatanasha kala nyama ya simba. Dem kilo lafu nyama ni robo, ndeza kuta bonge la nyau ukilichinja nyama kidogo. Wanangu we, acha ni wape nyama, pisi atakiwa kari usipige nyama kwa nyama. Dem bucha washikaji wanapenda nyama, gigi usijite kisa na minyama nyama. Nyama isokuwa na ngozi, nyama nolo, nyama gana. Hata manzi simtungozi kama ana nyama nyama. Mimi nyama, uu nyama jasikia. Okay.